Hello mtazamaji, karibu tena kwenye channel yangu. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili kuweza kupata updates mbalimbali kwenye hii channel yangu. So guys, kama mnavyoona leo nimekuleteeni hiyo video ambayo inaonyesha kazi za Marekani na namna ambavyo unavyotumika kazini, kwamba unatumia nini au unatumia kitu gani. So kwanza tufahamu kwamba unapokuwa unafanya kazi hapa Marekani au kwenye hizi kazi za factory, kabla ya kuapply kazi kuna maswali waga muda mwingine wanakuuliza. Kuna kazi nyingine unafanya interview, wanakuuliza ili kutaka kujua kwamba ile kazi kama una experience nayo, kwa sababu hawezi kuchukua toka kuweka kazini bila kujua kwamba una kiwango gani au unaweza kufanyaje kazi, kwa sababu kuna viwango fulani huaga wanaangalia. Kwa mfano, miongoni mwa maswali ambayo wanakuuliza kama una ulemavu ama una uwezo labda kama wa kuinua kilo 50 na zaidi, au kama kuna baadhi ya kazi wanakuuliza kama unaweza ukawa unaelewa. Na kuna baadhi ya kazi pia hawakuulizi chochote, kwa sababu kazi nyingine inakuwa ni kazi za muda mfupi. Kwa hiyo waga wanaweka vigezo, lakini wanakuambia kwamba sio lazima uwe navyo, sisi tutatoa mafunzo. Kwa hiyo wanakuruhusu kwamba uje ufanye kazi, kwa sababu ni kazi ya muda mfupi. Kwa sababu huko Marekani kuna kazi za temporary, labda kuna kwa mfano miongoni mwa kazi za temporary ni kwamba ikifika sikukuu ya Christmas, kuna makampuni waga wanafungua kwa muda, wanafanya order zao, wanauza. Ikishaisha Christmas waga wanafunga mpaka Christmas nyingine. Alafu kuna nyingine ni Halloween hivyo. So vitu kama hivyo, Halloween wanasherehekea vitu kama hivyo. So kwa hiyo wanakuwa wana kazi kama hizo. Na kuna baadhi ya kazi ni kazi za kwenye factory au kwenye sehemu zozote ambazo ni za kazi. Kwa hiyo waga wana vigezo vyao, waga wanaangalia. Sasa ndio maana wanakuulizaga mapema kama unaweza kufanya kazi ya kuinua vitu vizito, kwa sababu kuna mtu anaweza kaingia kazini labda ile kazi kawa inamshinda, kwa sababu kuna watu wengine hawawezi kuinua vitu vizito, au mtu kuna kazi mnakuwa wewe muda wote umesimama masaa 4 mpaka 5 umesimama, au unashinda ukiwa umesimama masaa 8 masaa 10, japokuwa kuna break, inamaanisha kwamba kuna mapumziko unapewa kwenye ule muda, lakini hiyo kazi inakuwa ni ya kusimama muda wote umesimama. So inabidi uelewe. Ndio maana huaga pale kuna requirements pale wameziweka, uwe umesoma, unajua kusoma, unajua kuongea Kiingereza, unajua kuwasiliana na watu mtu akikuuliza swali, au kama ni kazi ya kwenye masoko uweze kuhudumia wateja. Kwa mfano, mteja akikuuliza swali uweze kumjibu, na mteja akitaka kama kuna kitu akitafuta hajakipata anakuja kukuuliza wewe uweze kumhudumia. Sasa vitu kama hivi vyote huaga wanakuuliza kama unaweza kufanya hivyo vitu. Ndio maana kuna baadhi ya website ambayo hiyo ni official. Ukiingia humo ndani unakutana na kazi yote unayotaka wewe, unachagua na unaangalia sehemu ambayo ulipo na ilipo kazi kuna umbali gani, mpaka umbali unaangalia. So umerahisishiwa mpaka requirement. Kama unaweza kufanya hiyo kazi pale pale, unaweza kusema kwamba hii kazi inaendana nayo, nita apply hii. So huo ndo mfumo au wepesi wa hizi kazi, namna ambavyo walivyoweka ili ndani wewe kuweza kupata kazi kwa wepesi. Okay. So na hapo kwenye hizo kazi inategemea na kama ni kazi international za watu wa nje, mtu wote anaweza kufanya, au ni za watu wanaweza kufanya, lakini huwa mara nyingi sana kazi inakuwa ni kwa watu wa Marekani. Okay. So inakuwa hivyo. Kwa hiyo leo nimekuletea hii kazi ili kuweza kukuonyesha kwamba miongoni mwa kazi za kwenye factory ni kama hizi hapa hivi. Sasa haya mafactory inategemeana ni factory aina gani. Kuna factory ambayo ni kampuni ambayo inatengeneza mambo vyakula, mikate na vitu vingine. Kuna kama hii hapa sasa hivi na kuonyesha hapa wanatengeneza sponge zile za kufanyia usafi, kwa mfano kufutia vioo, pia masinki, kuosha vyombo na vitu vingine. Alafu kuna factory nyingine
wanatengeneza vitu tofauti. Kwa mfano kuna baadhi ya sehemu wanatengeneza friji, kuna sehemu nyingine wanatengeneza hizi sabuni za kuogea na vitu vingine. Kuna baadhi ya sehemu wanatengeneza, yani ni vitu vingi. Kuna sehemu, kuna kampuni ya magari. So inategemeana na wewe uwezo wako, unaweza kufanya kazi sehemu gani au unaweza kujituma vipi na unapokuwa kazini. So kwa maana najaribu kuonyesha kazi ambazo ni za factory kwa Marekani. Hizi kazi na pia hata kwenye malipo pia zinakuwa zinatofautiana. Kuna kazi unaweza kuwa upo kazini, kazi yako inaweza kawa ni ngumu lakini unalipwa hela ndogo. Na kuna kazi inaweza kawa ni ngumu unalipwa hela nyingi. Unaona sasa, kwa hiyo kazi zinatofautiana. Sasa wewe unaweza kujibalance ili mradi ukajibalance. Sasa unaangalia wewe ilipo nafasi yako kwamba hicho kipato wewe unachokipata kazini, je, kinaweza kukidhi mahitaji yako kwa muda, yani kinaweza kukidhi mahitaji yako kwa maisha yako ambayo ya kila siku. Sasa ndio maana unaangalia sasa nafasi yako ipo wapi. So hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo ni vya kuzingatia sana. Kwa hiyo hapo sasa nadhani utakuwa unaona kuna mtu hapo nilikuwepo hapo anafanya kazi akaja. Kwa hiyo huyu kama unavyomuona huyu jamani ni manager, ni supervisor wetu ambaye anatusimamia. So alikuja pale, kuna baadhi ya document nitakiwa ni sign kitu kama hicho. So hapo akawa ananisaidia. So yani vitu kama hivi yani ni wachache sana kukuta kwamba mtu ambaye ana cheo fulani yani kukuja kukusaidia wewe, akwambia kwamba kuna kazi hapa nataka uifanye dakika 2, yeye anakuja pale anasimama. Ni wachache sana. So kitu kama hicho uwaga kwa huku muda mwingine inatokea wapo, lakini muda mwingine pia inakuwa sio rahisi. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, usahau kusubscribe kwenye channel yangu, kulike na kushare ili kuweza kupata update mbalimbali. So hiyo nilikuwa nikukumbusha tu uweze kusubscribe. So kama unavyoona hapo ni kazini hapo. Kazi hapo inatofautiana. Kuna hiyo sehemu ya kwanza hapo, alafu kuna hii sehemu ya pili. Sasa baada ya pale mimi kuweka kwenye box na kutoa na sukuma. Unaona yule mtu kule wa mbele kule anawanua zile box anazichukua naenda kuzipanga sehemu. Unaona box hapo, nikisukuma box inaenda kama vile pale unakujiona. Nadhani pale utakuwa unaona, si unaona Baada hapo sasa zile box zinakuja zinajipanga safu kama hivyo. Kwa hiyo zikishajipanga safu kama hivyo, wewe unakuja tu unainua, kuna sehemu unaenda kuweka. Nadhani kwa kule mbele nako kuna wadada kule, nadhani utakuwa unaona kuna zile box zile ndogo zile zinakuja hivi zikiwa zimelala. Kwa hiyo wanakuwa wanachukua moja, kwa hiyo wanakuwa wanazipaki hapo. Kwenye paki pale zinaweza zikawa zinaingia 4, 5 au 6. Baada hapo unakuja kuzichukua unaweka kwenye box nyingine, unaipanga unaita kama hivi. Hapa sasa hivi ninapokuonyesha ni pale ambapo nakwambia kwamba zile box zinatoka pale kwenye mashine zinakuja huku. Zikishakuja huku unazichukua kama hivyo, unaziweka hapo mezani, unaziarrange na kisha hiyo kodi ipo nje. Haitakiwi kuwa empty kama hivyo, inatakiwa iwe nje kama hivyo. Kwa unakuwa ile box inakuja kama hivyo, zikishakuja kama hivyo unachukua, unaona unaenda pale unazipanga. Na pale kwenye upangaji kuna namna ambavyo unatakiwa kuzipanga, kuna pattern, wenyewe wanaita pattern. Yani ni kama vile password yani ya kuzipanga zile box namna gani ziweze kufiti pale, zienee, kwa sababu utakapoziweka vibaya pale zinakuwa zinakaa vibaya. Kwa hiyo kuna namna ambayo ya upangiliaji wa zile box, uzipangilie zikae vizuri. Baada kuzipangilia pale, ukishamaliza line ikijaa, kwa sababu ni mstari ukijaa unaenda pale unazungusha. Nitakuonyesha ndugu mtazamaji. So ili uweze kuona, unaona unacheza na mashine, unaenda pale unagusagusa mashine pale unazungusha, unaona inaanza kuzunguka. Zile box unakuwa unazibana mradi zisianguke. Unaona na nyingine nazo zinakuja. So hii kazi ndugu mtazamaji, unaweza kuona kwamba ni kazi rahisi. Mtu unachukua tu box hapo unaweka pale. Hapo kuna sehemu ambazo ni za kucheza nazo. Unabidi uwe unajua vitu vitatu. Kitu cha kwanza, uwe faster kabisa. Hakikisha hizi box, kwa sababu line hizi zinakuwa zinatofautiana. Kuna line inakuwa iko busy sana, dakika chache tu box zinakuwa zinajaa kama hivyo. Unaona zinakuja hizo. Kuna sehemu zinakuja nyingi.
Kwa hiyo inabidi uwe faster sana kwenda kupanga kule, na ukifika kule kwenye kupanga so tena unaanza kujiuliza hii box niweke hivi kiupande au kiurefu hivi. Inabidi ujue kupangilia. Faster unaenda unarudi. Kwa hiyo muda mwingine unapokuwa unafanya kazi kama hii haitakiwi kila muda uwe kuna wenzako wanakuja kukusaidia wewe kupangilia boxi, au hizo boxi zimejaa hapa kwenye line wanazichukua wanaziweka pale juu. Sasa yule supervisor akija kuziona kama hivyo inakuwa ni msala, unakuwa unajiweka kwenye matatizo, unaweza kufukuzwa kazi, unaonekana kama wewe ni mvivu, yani unajivuta kazini, hutaki ufanye kazi fast kwa sababu kazi kama hapo kwa mfano mnaweza mkaekewa limit, kuna karatasi ile pale mnatakiwa mtengeneze pallet 15, 20, 30 mpaka 40. Sasa anapokuwa anaona kwamba box unajaza hapo, anaona kwamba huyu mbona kama mimi kwenye mahesabu yangu leo nataka nipate pallet 40, mbona kama anaenda slow sana. Kwa hiyo inamaanisha kwamba hii order yangu itafeli. Kwa hiyo maana akiona kama vile, sasa unaona siku ya pili unaweza kaambia kwamba bwana usije kazini, tumeona kwamba hatuwezi kuendelea na wewe. Kwa hiyo ni kujitahidi sana. Ndio maana unaona sasa hapo inabidi uwe faster. Unaenda unaweka pale, unapangilia faster unarudi. Ukimaliza hapo unaenda pale kwenye mashine, unazungushia, unafunga vizuri, inazunguka mashine. Na mashine kuna namna ambavyo inatakiwa kuizungusha. Kwa hiyo ukipeleka vibaya ile karatasi linakatika, inabidi tena uanze kuunganisha, huku boxi zinajaa, kule mbele bado. Kwa hiyo unakuwa sasa ni mzunguko. Kwa hiyo unakuwa akili inakuwa inaama sana. Kwa hiyo inabidi uelewe kazi na uifanye kwa umakini na kwa ustadi wa hali ya juu, mradi kwa sababu ni kazi. Kazi kama kazi ingekuwa ni kazi yako unafanya unavyotaka, lakini kazi ya mwenyewe inabidi ufuate masharti ya mtu, ufuate masharti au protocol za kazi. Unaona Kwa hiyo ni kama hivyo. Nadhani utakuwa unaona, unachukua boxi, unazipangilia pale, kisha juu ukiwa na uzoefu hapo inakuwa ni rahisi. Hapo sasa mimi najaribu kuzichukua hivyo na kuna kuzipangilia kama hapo najaribu kukuonyesha, lakini kuna namna unaweza ukapanga hapa mezani, unaenda tu pale unaweka unarudi, yani kwa kurahisisha. So nadhani utakuwa unaona ndugu mtazamaji. So unakuwa unazipanga kama hivyo, na hiyo ni lift inakuwa inazunguka. Zile boxes zinakuwa zinatoka kule sehemu ya kwanza, zinapita pale kwenye mashine, zinapigwa tepu juu, inakuja hapo, unapokea, unazipanga hapo, unachukua unaenda unapanga kule, ukishamaliza unazungushia. Unaona Sasa hapo hamna kukaa hamna. Hapo masaa 4 unakuwa umesimama tu. Unaenda unarudi, unainama unasimama. Unaenda unarudi, unainama unasimama. Lile pallet pale likishajaa, yani maanisha zile line, kuna line zinakuwa 5, 1 2 3 4 5 mpaka juu 5. Ukishamaliza pale kuzungushia, unataka tena utoe, unaweka ukishatoa unaleta pallet nyingine unakuja kuweka. Kwa hiyo kazi inakuwa nenda kama hivyo mpaka utengeneze pallet, au mpaka muda wa mapumziko unafika, unakuwa unafanya kazi kama hiyo. So nadhani ndugu mtazamaji utakuwa unaona. Pia niendelee kukukumbusha kwamba usahau kusubscribe kwenye channel yangu, kulike na kushare, ili kuweza kupata updates mbalimbali kuhusiana na hivi vitu ambavyo ama haya material ninayokupa. So nadhani utakuwa unaona kule watu wawili pale na mmoja kule mbele, na mbele kabisa kule kuna wawili, kuna wadada wengine, alafu kuna wengine tena kule kama 4. Kwa sehemu zinakuwa ni tofauti. Kuna sehemu ya kwanza panapoanza ni sehemu ambapo kuna zile fomu hazijawekwa kwenye zile boxi zake. Kuna mwingine anachukua anaziweka kwenye boxi. Baada hapo kuna mashine inafungua zile boxi. Kuna wengine wanakuja pale wanazipaki kwenye maboxi. Kuna wengine wanakuja pale wanazipokea, wanazipaki tena kwenye boxi nyingine, kama zinaingia 5, 6 au 4. Wanaziweka pale, wakishamaliza wanazisukuma. Kuna mtu mwingine anakuja anazipokea, anaziweka sehemu ya pili ya lift nyingine, zinakuja. Unakuja unazipokea wewe, unaziweka kwenye box kubwa ambao ni hilo box ambapo ama box ambao ninakuonyesha sasa hivi, unaenda kupanga pale kwenye mashine pale au kwenye pallet. Yenyewe ni pallet, tunaita pallet. Sasa baada hapo inapita kwenye mashine, inapigwa tepu, ndio inakuja huko. Sasa hapo ndio sehemu ya mwisho, unaichukua hapo. Ukishachukua mwisho kabisa ni kule kwenye kuzipangilia. Ukishaipangilia pale kwenye pallet, unakuwa unazungushia. Ukishazungushia unaandika ni pallet namba ngapi, ni pallet ya ngapi. Kama ni pallet ya 4 ya 5 unakuwa unaandika pale, alafu kuna namba pia unabidi uandike, alafu kuna nini wanahitaji, kuna kodi fulani inabidi uibandike. Baada hapo sasa ndio inakuwa ipo ready,
ambao kuna mwingine sasa anakuja pale anaiskani, anaingiza kwenye system, kwa inakuwa ipo tayari kwa ajili ya mauzo ya sokoni. So ndugu mtazamaji, nadhani utakuwa unaona hiyo ndo mashine, unaweza ukaiachia pale, inakuwa inapanda tu mdogo mdogo ifike kwenye kile kimo ambacho unachokitaka wewe. Kwa hiyo unakuwa unaenda pale unaisimamisha, au ukishafika mwisho yenyewe unaona hapo sasa hiyo ni line ya mwisho, inakuwa inapanda yenyewe. Baada ya kupanda inaenda inasimama, kwa sababu ndo sehemu ya mwisho au ndo kiwango cha mwisho ilipowekewa, kwa sababu inaweza kuibalance kwenye kimo kile ambacho wewe unachokitaka. So nadhani utakuwa unaona. Sasa utakuwa utazungushia hivyo, ukishamaliza kuzungusha utaisimamisha. Ukishaisimamisha, kwa hiyo ukishaisimamisha, ukimaliza unachukua pallet hiyo, kamba hiyo hilo karatasi inabidi ulisimamishe tena. Unalisimamisha. Baada ya kulisimamisha unaliweka kwenye, ukishalisimamisha unakuja unakata hilo karatasi, kwa unachukua unahitaji, kuna zile lift focal lift ndogo unachomeka, kwa hiyo unakuwa unaivuta ile pale, tunalivuta unaenda kuliweka sehemu sahihi kwenye line, kwa unakuwa tunapangilia line zote, nitakuonyesha ndugu mtazamaji. So unakuwa unakata kama hivyo ile karatasi, unaona kisha kata kama hivyo, kuna hapo ile kodi nilikuwa nakwambia hiyo hapo, unaiona? Naona. So hiyo hapo unachukua unaibandika kama hivyo. Kisha ibandika, haya unaandika sasa ni line ya ngapi, kwa sababu hapo zinakuwa ni line. Unaandika line ya ngapi, kama line ya 5, ya 6, ya 4, alafu unaandika sasa leo ni siku ngapi ambao tangu watu wameanza kutengeneza hayo maneno. Kwa unaweza kuona kwamba ni 138, siku ya 138, alafu pallet ni ngapi, unaandika hapo. Kishamaliza, unaona unakuja unaweka kama hivyo unalinua, alafu unalitoa. Sasa hilo la kuninua hapo ndo la kutolea hilo pallet, unaona Kwa hiyo hapo inabidi ufanye haraka. Nadhani utakuwa unaona huku upande wa pili huko boxi zinakuja, hazitaki kuja hapo mezani. Hazitaki kuja mezani. Kishamaliza sasa pale, so kama unakuja tu unainua box unaenda kuweka pale, kuna yale manini ya kule ya blue pale unayaona yale pale, unatakiwa uchukue moja unaleta hapo. Ukishaleta hapo unaliweka hapo, unakuja tena unawahi tena huku kuja kuchukua box, unaanza kupanga tena. Kwenye upangiliaji nadhani nimeshasema unapanga kulingana na pattern. Kuna pattern, lakini hizi box hizi zinakuwa na ramani. Kama utakuwa huelewi kwenye upangiliaji, zinakuwa zina ramani, unakuwa unaangalia sasa pale kwenye ramani, hii inakaa hivi, hii inakaa kulia, hii inakaa upande, kwa unakuwa unapangilia, si unaona Kwa hiyo maneno ni mazito sana, si unaona nilivyokuwa zito, ni mbao pigiwa hivi. Unakuja unachukua boxi, unaona kisha zichukua unaenda unazipangilia kama hivyo, unapangilia. Ukimaliza unarudi tena unawahi, unaona unawahi hapo, si unaona. Nadhani ndugu mtazamaji utakuwa ila niendelea kukukumbusha kwamba usahau kusubscribe kwenye channel yangu, kulike na kushare ili kuweza kupata updates mbalimbali. Kama nilivyokuambia kwamba box unazipangilia kama hivyo, kuna kodi zinatakiwa ziangalie nje, kuna pattern inabidi uwe unaizingatia pale, kwa sababu kuna sehemu kuna vishimo vinatakiwa viwepo. Kuna vishimo vinatakiwa viwepo kama 5 na vinakaa kwa nini kama mstari hivi. Kwa hiyo utakapopangilia vibaya vile vishimo vikakosekana, inamaanisha kwamba hizo box haziwezi kukaa kwenye ule mfumo ambao unaotakikana. Okay? So nadhani ndugu mtazamaji utakuwa unaona na humo ndani tunakuwa tupo watu tofauti kutoka nchi tofauti na wote watu wao wamekuja kikazi. So ndugu mtazamaji, nadhani utakuwa unaona hiyo ama hizo ndo kazi za Marekani, na kama unavyoona building hilo ni kubwa. So ndugu zangu, asanteni sana, muendelee kusubscribe, kulike na